Jina yangu naitwa Nuru Okanga, Kakamega County, pale Matungu Korera Ward, aspirant wa 2027 MCA, acting MCA kule Korera Ward. Wewe sema hakuna 2027 utaniona kwa assembly ya Kakamega. Ndoto ya mtu inatimianga. Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitaanza na hii mada ya William Samoei Ruto. Ruto, sijui shida yake ni nini, sijui advisor wake ni wapaya, sijui ni kusoma ajui, sijui ni kutembea ground ya tembei, sijui Ruto anakula wapi na sisi tunakula wapi. Batibati yake anakaa Runda, sisi tunakaa kwa kijiji. Mr. Speaker, kwa wale ma president wote wamekuwa kwa government wakiongoza government, sijaiona president muongo kama Ruto. Uongo ingekuwa inanunuliwa hii Kenya, sisi wote tungekuwa matajiri kwa sababu ya Ruto. Ruto amekuwa pale Embu anaambia former president ati ile kazi uliniachia na sukumana nayo kweli kweli. Ruto amekuwa pale Embu anasema ati nimejenga manyumba 3,000 hapa Embu. Ruto mmoja anasema ati Mr. President pale kwa CBC nimengangana nayo, tumeongeza walimu 40,000 hii December, na unajua anasema hii December na shule zimefunga, anasema anaandika walimu 20,000 na shule zimefunga. Yani uongo ingine unaweza ongea mpaka udanganye wanaidi na wanaona watoto wao wako kwa maboma, na unawaeleza unaandika walimu hii December. That is a lie. Uongo kubwa. Ruto anasema ati wanafunzi hawaelewi CBC. Yani Ruto amedanganya, amedanganya, amedanganya. Saa hii tuko na shida ya walimu. Hakuna kitu Ruto amefanya upande wa education. Wacha niwaambie ukweli. Hiyo ni PR ya social media. Hakuna. Ruto ameharibu hii Kenya vitu ngapi? Education na afya. Matajiri wanaenda kutibiwa ng'ambo. Masikini tunaenda Kinyatta Hospital. Mama Lucy tunalala kitanda moja watu tatu. Tajiri akigonjeka serious anaenda Karen Hospital. Juzi Kashagwa alikuwa hospitali. Mulimuona Mama Lucy. Mulimuona Kinyatta. Alienda wapi? Karen Hospital. Kulala kwa kitanda peke yake ni 1,100. Hiyo ni kitabu tu kuona daktari. 100,000. So mimi nataka niambie wa Kenya. Amekuwa hapa Jakaranda hapa. Amesema atajenga hapa International Airport hapa Jakaranda. Na mnapiga makofi nyinyi wajinga wananchi. Mmempigia makofi. Yaani wewe umetoka kwa nyumba kwenda kuona Ruto akudanganye. Na akili yako. Wale watu wamekuwa huko tutawapeleka madhari. Tuangalie kama mko sawa na hiyo uongo ya Ruto. Mimi kama mtu, kama kuna mtu siwezi kutana na yeye, mimi Nuru Okanga ni William Samoei Ruto. Tuwezi. Wachane na mambo ya pocho mili, wachane nayo. Wachane na mambo ya pocho. Hapa tuongelee mambo ya pocho mili. Tunaongea agenda ya mwananchi. Ruto ameharibu nyingi sana. Wakati Ruto ameingia kwa power, kila kitu imeharibika. Can you ask me question? Come in front. Come in front. I'm ready to take question. Bwana Speaker, huyu member anatudanganya kuwa rais amesema anajenga airport hapa. I think huyu mtu ako confused. Ruto alijenga, alisema atajenga shule. Bwana udanganye media? Mimi sidanganyi media kwa sababu kiweka hapa shule lazima kiwanja ya mpira itakuwa. Hiyo ndio inafaa ujue. Shule utajenga na hakuna kiwanja ya mpira. Na Ruto hawezi jenga hapa shule, wacha nikuambie. Aliongelesha hivyo wajinga mpige makofi aende. Hiyo ndio ilikuwa simbo. Hii kiwanja si ya Ruto, ana authority. Hii kiwanja iko na nini yake. Ruto ana authority ya kuja kujenga hapa shule.
lazima ushise hawa wananchi. Shule ngapi zika hapa karibu na watoto waendi? Sasa hapa ndi atajenga. Ni vitu ngapi amesema hata kule kare na hajafanya, hapa ndi atakuja kufanya. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Kanga, lazima tuambie Ruto ukweli. Na sisi wa Kenya tuwache kuwa wajinga. Tukue kama wakikuyu. Wamemkataza, anaongea wana, wengine wanatoka wanaenda. Wale ni watu wanajua ni nini wanafanya. Sio kukuja hapa kusema ati wajaluo wote wamekuwa huko. Shame on you. Si wajaluo wote. Kuna watu wametolewa kule nini Rift Valley usiku, wamekuwa hapa Kalenjin. Wamebebwa na basi. Sio kusema ati Ruto ata amekuja hapa ati akatambua bunge la mwananchi. Akishatambua bunge la mwananchi amekupea nini? Tutaenda tuko kulala njaa leo. Kusema bunge la mwananchi amekupea nini? Ama Ruto kutambua hiyo jina umekuwa tajiri. Jina limekupeleka hapo jina. Tunajua bunge la mwananchi liko Kenya mzima na Raila Odinga ndiye amechangia. Maada ya mwisho amesipita nikimaliza. Ati who is the best kuwa kingpin wa Nyanza? Ni nani atareplace mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Kuna wanaume Nyanza na wamejificha, hawataki kuongea. Sio kukuja hapa kusema ati sijui nini, ati sijui umetuma. Mkileta mada kwa floor, wachieni wabunge wa discuss. Raila Odinga leo hii ataenda AU. Nyanza hakutakuwa na uongozi juu Raila ameenda. Tuko na vijana na kijana ambaye ameonyesha nia. Ni Babu Owino. Yeye ndiye ameonyesha nia kwa wanaume wote. Hakuna mwanaume amekufa na Wakenya, amekufa na ODM kama Babu Owino. Na hiyo kila mtu anajua, hata amefanya rally kule Nyanza. So lazima tukiongea tukijua the following day ama hizo masiku zinakuja, baba Raila Odinga atakuwa na ingi, lazima iendelee. Ayezi simama juu Raila yuko Nyanza, watafanya vitu kwa sababu Raila sio kingpin. Jaramogi Oginga alikuwa na akaondoka, siende alikuwa kingpin huko. Mr. Speaker, when I'm finishing, I want to address Mr. Kelvin Kaucho. Serious. And me, I'm not fearing anybody. Yeah. Mimi nataka niambie Gaucho, mimi bado niko na wewe. Ulisema sisi ni masengwenya. Mimi nataka niambie Gaucho, let me see this camera. Gaucho, mimi nakuambia, kama wewe unajitambua na wewe ni mwanaume, kuja hii Jakaranda. Kama wewe ni mwanaume, kuja Jakaranda. Mimi nikuja Jivangi na ukanielekcha, ukaniambia mimi ni beggars. Hakuna beggars mkubwa kwa ODM kama kali unokofika ucho. Kwa magavana wote amewasangenya pesa. Na usipo mpea, saa hii Gaucho ameweka mipaka na Babu Owino, kwa sababu Babu Owino, Gaucho alimuomba 30,000. Babu Owino akamwambia ana, sasa anaweka mipaka. Sisi sio mabeggars wenye unafikiria. Gaucho anadanganya watu kila mara. Watu 10 wanalipa nyumba moja ya Gaucho. Na lazima tukueleze, wewe unaharibia ODM. Unaharibia ODM. Kaa ukijua wewe Gaucho wewe. Kaa ukijua walai wewe Gaucho. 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 Wewe ni youth kama mimi, but you are very stupid. Number one. Hakuna sangwenya mwenye anakushinda hii Kenya kuomba pesa. Mr. Speaker, mwisho kwa sababu kwa heshima umenipea dakika mingi. Gaucho, before hii Raila Odinga aingie kwa hii government, Gaucho alikuwa anasengenya kwa hii government pesa. Mimi nakupea ujumbe, pea Raila Odinga nafasi pia discuss na familia yake. Sio kila saa umefika kwa mlango ya Raila Odinga. Kila saa umefika huku umepiga picha. Baba ni mtu wako na familia. Na sio lazima sisi watu wa Jakaranda kwenda tuonekane na Raila, tupikwe na yeye picha ndio wajue tuko. Baba Raila Odinga anajua tuko hii Jakaranda, anajua Omocho Anawa, anajua Nuru Okanga na anajua watu wengine. Wewe mara umepiga na Raila Odinga picha,
mara umepiga na ile picha, mara umeenda kwa Atoli, mara umeenda kwa PS huyu anaitwa nani? Huyu Omolo, Raymond Omolo, umesangwenya mapesa kwa magavana, wameniambia ni kuambie. Wameniambia, wamenituma. Mimi ndo naweza kufikia hiyo message. Ukipatikana kwa mkutano ya ODM next wewe, walai, utatoka huko bila kende moja. Thank you very much, Mr. Speaker, and I love you so much. But you are not beautiful, you are handsome. Sasa sasa.